Karibu sambamba nami ndani ya simulizi hii iitwayo Mji Mpya, ikiwa ni sehemu ya sita. Sehemu ya tano tulimuacha Mdoe akiwa ametoka Matangani kwa Juma na kupata taarifa ya kwamba mzee Sengachani amekimbizwa hospitali ya wilaya ya Muheza, hospitali kuu ya wilaya ya Muheza Teule. Hali yake ni mbaya sana. Sehemu hii ya sita, kwa kuwa mzee Sengachani alikuwa mwanafamili, mama aliniamuru nijiandae kupeleka chakula kwa mgonjwa. Nilichukua chakula kile na kuanza safari ya kuelekea hospitali ya wilaya ya Muheza Teule. Nilipoingia katika chumba cha mgonjwa, licha ya kuwepo watu wengi, nilipigwa na butwa ambalo sikuweza kusimulia. Niliwaona Sengachani wawili, yule mgonjwa mahututi na mwingine aliyesimama karibu yake mzima akitabasamu na kunikaribisha. Karibu Mdoe. Nilizungusha macho yangu kutazama wengine kama wanasikia au kumuona. Nikatambua hakuna amuonaye. Mdoe, muda umefika sasa. Utakumbuka kila kitu, lakini kumbuka ulimwengu huu si wa kwako. Mtu hazai na baba yake kusudi, bali huo ni uchuro. Natangulia Mji Mpya Mdoe. Ulipata nafasi ya kufanya maamuzi, lakini umeuchezea muda wako. Una nafasi ya mwisho ndani ya miezi mitatu ijayo. Aidha uwe tayari na matoka yetu au hatima yako haitakuwa tofauti sana na Juma. Nyama damu yako itakuwa ndio njia ya pili kuipa nguvu tawara ya Mji Mpya. Mdoe, haya ndio maisha ya ukoo wako na wangu. Unajaribu kuwauzi mabibi na mababu. Kumbuka, kuitoa nafsi ya mja kwetu ni sawa na mkulima kuvuna mahindi. Baada ya muda, pembe ya kushoto ya chumba hiki nilimuona Malikia akifuatana na mzee mmoja ambaye sikuwahi kumuona. Pembe ya kulia nilimuona mama Hajabu. Nilijisemea moyoni, nilimwacha nyumbani huyu. Naye alikuwa amefuatana na babu ambaye sijawahi kumuona kwa Mnazi wala Mji Mpya. Naanza kuhisi kuchanganyikiwa sasa. Waliongea maneno fulani hivi. Nilipotazama kitandani, niliona wazi mgonjwa aliyelala hakuwa mwanadamu bali mgomba. Nilipigwa na mshangao. Walikizunguka kitanda kile. Mara watu waliopo hospitalini hapa walianza kupandisha mashetani, kila mtu akipiga kelele kiupande wake, lakini hakuna aliyeingia chumba hiki. Kwa heri Mdoe, jiandae. Ilikuwa ni sauti ya Sengachani, mara mashine isomayo mapigo ya moyo ya mgonjwa ilikata. Sauti za waliokuwa wakihudumia mgonjwa huyu zilisikika. Dokta! Masikini! Hawakuwa wakitambua kilichobaki pale ni mgomba. Hata mimi niliyekuwa nikiyashuhudia yale yalishanitoka mawazoni. Huzuni ikanijaa moyoni nikiutazama mwili ulolala. Mara hii nilimuona Sengachani kweli na si mgomba tena, maana pazia lilishawekwa tena machoni mwangu. Utaratibu wa kuifikisha maiti kwa Mnazi ulifuatwa. Ajabu, mama hakuwa na huzuni kabisa tulipofika kwa Mnazi, kana kwamba kuna jambo analijua. Kwa vile ilikuwa ni jioni, iliamuliwa mwili wake ungezikwa kesho. Usiku ule mzee yule mwenye busara alihudhuria. Tulikuwa tumezungumka magogo ya moto yaliyowashwa mahususi kupambana na baridi kali, huku tukichoma mahindi, jina la Mungu likitajwa. Ukweli ni kwamba wapo waliopitiwa na usingizi na wapo tuliokuwa macho. Mzee huyu aliniambia, Mdoe, kumekucha, kazi ingekuwa rahisi sana kama Sengachani angelikuwa hai. Kufa kwake kwa kucheza na macho ya viumbe utatugharimu sana Mdoe. Nilitikisa kichwa kwa ishara ya kukubaliana naye, wakati
tukizungumza na mzee huyu. Nilikumbuka vitimbi vyote vilivyojiri hospitali. Nilimweleza huku nikilia, mdoe, ikaze kiume mdoe. Usisahau mkombozi wako ni Mola wako mdoe. Usiku huu nililala kwa wasiwasi. Ilinijia ndoto, alikuwa ni mzee Sengachani. Akaniambia, mdoe, wakati umekaribia kukumbuka kila jambo tulilowahi kulifanya pamoja. Ilikatika ndoto ile kwa kicheko cha Sengachani. Asubuhi ilipofika, mwili wa Sengachani uliandaliwa kwa ajili ya maziko. Yale yaliyojiri katika msiba wa Juma niliyaona tena hapa. Safari hii ikawa tofauti kidogo. Nilimuona Sengachani akisindikiza jeneza, wala hakuwa akipiga kelele kama Juma. Ajabu, safari hii hakunitazama kabisa. Hakuwa peke yake, alikuwa na wapambe watatu nyuma yake. Alivishwa vazi maalum alivaalo akiwa mji mpya, ambalo nililiona mara ya kwanza tulipoingia mji mpya na mzee Sengachani. Nilitamani kusimulia, lakini tayari nilishapewa jina la utani, Mauzauza, kwa kusema kwangu yasiyoonekana. Hivyo nilijilazimisha kuwa kimya, macho yangu nikiainamisha chini. Tulipofika makaburini, wakati bega la kulia la mzee Sengachani likitangulizwa ndani ya mwanandani, ilikuwa ni misiri ya kurejesha nyuma mkanda wa video. Nilianza kukumbuka matukio mbali mbali alionionyesha na kunisimulia Sengachani. Kuanzia pale njia panda ya siku ya kwanza kabisa kupelekwa mji mpya, nilihisi kuelemewa. Nilipoinua macho yangu, nilimuona mzee Sengachani akitabasamu. Ajabu, hakuna amuonaye baada yangu. Nilijikuta nikipiga kelele iliyofuatiwa na kilio cha uchungu, nahisi kuishiwa nguvu. Matukio yote haya niliyokusimulia juu ya safari ya mji mpya, kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofika juu ya kaburi la mzee Sengachani, yalinijia moja baada ya jingine. Watu walinishangaa, japo wengine walisema lazima awe hivi. Da, walikuwa karibu sana. Hatimaye miguu yangu ilishindwa kukanyaga ardhi. Nilijikuta naanguka, pumzi zikitoka kwa mbali sana. Sikujua kilichoendelea. Nilizinduka usiku saa sita, watu wakiwa matangani, mwili ukinitetemeka kwa baridi. Nilitoka nje kulikowashwa moto na nikakutana na mzee yule mwenye busara, pole mdoe, nadhani uko tayari kwa mapambano. Nisaidie mzee. La, siwezi moja kwa moja, ila nitakupa mbinu. Kumbuka, lolote unalotaka kufanya usiliwaze kichwani, bali tenda kwa maamuzi ya haraka, kwa sababu utawala wa mji mpya unausoma ubongo wako kwa kasi ya ajabu sana, kwa kutumia majini maalum wawezao kupita ndani ya mishipa ya damu yako na kuogerea katika ubongo wako mdoe. Baada ya siku ya tatu nilimkabili mama. Hakukuwa na nisichokumbuka tena. Nilihoji mengi sana, ikiwemo la ujio wangu duniani. Alikubali wazi wazi kwamba alitembea na baba yake mzazi kama kafara la mji mpya na kupatikana mimi, na asingeweza kukwepa amri hiyo. Tena huku akisisitiza, hujui uchungu ulionikuta siku nikilitenda tendo hilo. Baba yangu alikuwa akitenda tendo hili huku machozi yakinitoka, wakati mimi macho yangu nimeyafumba, kichwa changu nikikigeuza bega langu la kushoto nisilione hili. Lakini nitafanyaje? Nami ni miongoni mwa wanachama wa mji mpya. Zambi hii ya uchawi katika ukoo wetu haikuanza kwangu wala kwa baba yangu mdoe. Ni ngumu kupingana nayo mwanangu. Kubaliana na matakwa ya watu wa mji mpya yasikukute makubwa. Baba, bado natamani kukuona katika ardhi hii, na siku kuona ukitendewa unyama mji mpya. Jiweke huru mwanangu, kubaliana na matakwa ya mji mpya. Jihurumie baba. Mama,
umesahau ya kwamba ulimwengu huu tunapita tu. Unadhani watu wa mji mpya wana adhabu zaidi ya Mola wako? Maneno haya yalikuwa kama vichekesho vya majuto na mwanachia kwa mama yangu. Ulipofika usiku, mzee Sangachani alinijia na kunionya kuachana na mzee yule mwenye busara, huku akisisitiza hana cha kukusaidia. Aliongeza Sengachani, mwaka wa kafara la mazingatio umefika, ima upokee mikoba au uwawe na kuliwa nyama mdohe. Nilistuka usingizini nikiwa na hofu kubwa sana, akili yangu ikiniambia nihame sasa kwa Mnazi, nikimbilie kulisikojulikana, nikiamini hii ndio njia sahihi. Nilitoka asubuhi mapema sana bila ya kuonekana na yoyote wala kuacha ujumbe wowote. Safari hii haikuwa mji mpya, bali naitafuta Mikanjuni Tanga mjini kwa mjomba wangu. Nilipaki nguo zangu katika mfuko maarufu sana miaka ya 80 na 90 uitwaye Rambo. Kanda mbili zangu mguuni, kwa maana hakukuwa na kivazi chengine kwa mtu wa kijijini zaidi ya kanda mbili, tena huyu anajiweza. Nikiutupia mgongoni huku nikiwa nimeungangania mfuko huu kwa mkono wangu wa kulia, moyo wangu ukiniambia kwa heri kwa Mnazi na vituko vyako, kwa heri mji mpya na vituko vyako. Je, safari ya mdoe kuelekea Mikanjuni Tanga mjini itafanikiwa? Itakuwa ndio njia ya kuwakimbia wakazi wa mji mpya? Nini kitamkuta mdoe katika safari hii? Usikose sehemu ya sita ya simulizi hii itwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0625 995872. Asante.